Siku ya leo ni siku kubwa sana kwa Tanzania, siku ambayo rais mpya wa Tanzania anakuja kuapishwa, ambaye ni aliyekuwa naibu wa rais Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu ataapishwa leo kama rais wa kwanza wa kike wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ataanza kuongoza nchi hiyo live and direct mpaka miaka mitano itakapoisha, kwa sababu unafahamu Magufuli alikuwa ameshapata hiki kiti kwa awamu ya pili. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu ndiye ambaye atakayeendeleza kuongoza wananchi wa Tanzania for the next 5 years. Zaidi ya hapo, ambaye na unafahamu ataapishwa siku ya leo, ni dakika 10 zimebakia apate kuapishwa, na ile show tutakuwa tunakuletea hapa live and direct. Kwa hivyo ganda nasi hapa. Pia mazishi ya Magufuli yanaendelea kupangwa. Wakati huo huo tunasubiria taarifa za leo ambazo tutakuletea papa hapa, ili kuhakikisha kwamba tunakuletea ili upate kufahamu Magufuli atapumzishwa lini. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanalisubilia sana, kuona siku ambayo Magufuli atakayozikwa na itakuwaje. Kwa kawaida hapa nchini Kenya, kama uliona Rais Moi alipofariki, Wakenya walipewa nafasi ya kuenda kumuona. Sijaona kule Tanzania kama wanafanya vile, lakini labda siku ya leo watatupa mwelekeo sahihi ili tuone kama Watanzania watapua ruhusa ya kumuona rais wao excuse me, kwa mara ya mwisho kabla ya kuzikwa. Na zaidi ya hapo, Watanzania wamezidi kuiombea nchi hiyo, na watu wanazidi kuiombea, wanazidi kumuomba Mama Samia aweze kuwa kama Magufuli alivyokuwa. Na basi kitu kingine ambacho ndicho wanachokisubiria sana ni kuona Mama Samia atafanya jambo gani kuhakikisha kwamba basi nchi ya Tanzania inaendelea vizuri na nchi ya Tanzania inaongozwa vizuri. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu anakuja kuapishwa muda mchache kuanzia sasa hivi, na mipango ya mazishi itatangazwa siku ya leo muda mchache ujao. Basi tutakuwa tumeshafahamu Magufuli atazikwa siku gani na sherehe yake itafanyika siku gani, na iwapo Watanzania pia watapewa nafasi ya kumuona rais wao kabla ya mazishi. Kwa hiyo endelea kuganda ganda nasi hapa, na uhakikishe kwamba una subscribe, unabonyeza hiyo kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.